Best yake wewe hiyo vitu nanukia msuri. Ah, hii ni lipstick. Lipstick. Kuja nikuonyeshe, usiniaibishe. Apaka vizuri, niangalie. Haya. Sisi kwanza kwanza pesa nikuulize. Nini mbaya? Ukishiwa Mzee Mapunda atanipenda akiniona. Wa consult ya kasi. Mimi najipakanga hii na kasi smart. Natembeleanga tu kwa gari kubwa kubwa nikipaka hii. Aliniambia ati aliniota. Sasa nikienda hivi atasikia aje. Wacha sisi. Sakuona hata sana tuko. Na vile unakwanga umebeba. Eh. Sasa pesti hiyo vitu pia tutapaka huku huku kwa matiti ndio kufungua tawala. Ah, hiyo pakangi huko. Hii ni hapa kwa mdomo pekee yake. Kwa mdomo tu. Eh. Na kwa matiti tutapaka nini ndio akifungua aone. Kwa matiti hiyo pakangi. Sumeva bra. I'm going to go to the next one.